Mimi naitwa John Hagen, natoka maeneo ya Tranzoia lakini pia niko na sehemu ya Kaimosi. Najisikia sana kufika hapa. SportPesa imenibamba. Naweza jivunia ng'ombe yenye nilipeleka kwa mke ya kwanza ilitoka kwa SportPesa. Mimi najihisi vizuri na ninafurahia sana SportPesa kunialika kwa customer week katika ofisi yao na niko very warm na very happy. Nimekuwa nikiongea tu na wao kwa simu. Nashindwa ni kweli wako ama hawako. Na ukweli nimewaona leo na imenitoa ile kwa giza. Nimejua ni wako na ofisi iko. Na imenipa hope hata nitaeleza wengine SportPesa iko. Nao tunaongea nao kwa simu wako. Nikashinda hiyo mega jackpot ya over 326 million. Nilikuwa naguzwa nichukue tu mama moja kwa hii Kenya ama wawili wale wako na matatizo ya fistula. Hiyo niweze kuwashughulikia na nione wamepata matibabu. Nitaendelea, siwezi kukata tamaa. Lazima ning'ang'ane nigonge hata mimi. Mpaka nichape hiyo jackpot.